Kwanza kabisa na mshukuru Mungu nimekuwa moja kati ya members 20 ya Bongo Sasa mwaka huu. Lakini pia na shukuru leo nimekutana na walimu mashuhuri wa mazoezi, wa sauti na wa stage control. Kwa mimi kama member wa Bongo Sasa naamini mwaka huu na vingi sana vya kujifunza na ambavyo vitakuwa ni msaada kwenye maisha yangu ya muziki baadaye. Bongo Sasa. Sema kwamba ni raha tu. Kweli msimu huu wa sikukuu na Star Times ni raha tu. Hilo ndo jina la kampeni yetu, kimaanisha kwamba kweli ni raha tu msimu wa sikukuu. Moja kwa moja nianze kwenda kwa wale wateja wetu ambao tayari wamejiunga kwenye familia ya kidigitali ya Star Times, kwamba endapo mteja atalipia kifurushi chake kwa miezi miwili, basi atapata kifurushi cha juu zaidi, ambacho kwa mfano akilipia kifurushi cha nyota ambacho ni shilingi 8000, mwezi wa kwanza atapata kifurushi cha nyota na mwezi wa pili atapata kifurushi cha uhuru. Hii inaenda sambamba na wale watumiaji wa kingamuzi cha Dish, kwamba endapo atalipia kifurushi cha smart kwa miezi miwili, basi atapata kifurushi kimoja cha smart mwezi mmoja, mwezi wa pili atapata kifurushi cha super ambao ni bure. Nikianza kile kingamuzi cha Dish, kwa bei ya awali ilikuwa ni 126,000, lakini msimu huu wa sikukuu nikimaanisha kuanzia leo tarehe 15 mpaka tarehe 30 January 2020 itakuwa inauzwa kwa punguzo ya shilingi 99,900 tu badala 126,000, ambayo hii inakuwa ni full set pamoja na mwezi mmoja bure. Kiukweli tumeenjoy sana kuja hapa kwenye party Star Times. Walikuwa nazindua msimu mpya wa sikukuu na Star Times ikiitwa ni raha tu. Kwa tumeenjoy kiukweli, tumeperform, performance ni nzuri, tumekutana na wasanii wengine tofauti tofauti, tunajifunza mengi pia kupitia wao. Nilifanikiwa kupanda jukwani na kutuimba na kucheza. Nilikuwa nataka kujaribu kulizoea jukwaa, yani kwa sababu ni msanii natakiwa nijue jinsi ya kulitawala jukwaa, how to sing in front of wasanii wakubwa. Nilikuwa nafanya the best which I have kuonyesha nini usanii wangu ulivyo. Turns me on, oh, just to be your man. Pull me closer, let me hold you and understand. Christmas launching party ya Star Times, tulialikwa kama Bongo Stars contestants na nika perform mimi, na niliperform a country song. Nashukuru sana watu walinipa reaction ambayo sikutegemea kwa kweli. Take me home now, let me know that you are all I want. Double up them notes and turn the lights on. Nashukuru sana na nikapata contacts za watu wakaomba kuja kufanya kazi na mimi baada ya hapo. Kwa hiyo ilikuwa ni siku fana, ambayo nitashukuru sana Bongo Stars kwa maisha yangu yote. Fans, Lou, El Cosmigi, Kutali.
Bongo Sasa sasa hivi ni season 10. Kuna issue ya kuanzisha brand. Tena kuna issue ya sustain brand. Ukiweza kusustain brand miaka mitano, you're very lucky. Sisi tumesustain brand miaka kumi. Ako vita fathari. Kwa hiyo, hawa watu wa matusponsor ambao ni Star Times, wameona ni kitu gani tunachokifanya, wameona ni kitu gani inachoongeza kwenye kampuni yao, na tumefanya nao huu ni mwaka wa pili, na kuna miaka mingine kadhaa siwezi hata kuitaja ambayo tumesha sign nao. Kwa hiyo ni washukuru sana kwa kuona vision yetu na kuelewa tunajaribu kufanya nini na kutusupport bega kwa bega kuanzia mwaka jana. Ni washukuru watazamaji, bila watazamaji sisi hatusingeweza kuwepo hapa. Kwa sababu watazamaji ni kiungo muhimu sana kwetu sisi. Ukiachia tu masponsor ni very important, lakini kama hakuna watazamaji nafikiri sponsor pia singetugusa. Naupenda sana watazamaji wetu sana, watu wanaocomment kwenye vitu vyetu, watu wanaangalia, watu wanaonunua vingamuzi, na waendelee kununua kwa sababu mambo mazuri yanaendelea kuwepo zaidi na zaidi. Sisi kama mnajua sisi ni Bongo Star Search, tunaibua vipaji, lakini sisi sio record label. Kwa hiyo kama kuna maproducer hapa ambao mtaona vipaji vikali, na wasii tafadhali, chukueni hivi vipaji, invest in them. Sisi tumeshatengeneza kazi, tumeinvest kuwa kufanya nyinyi muwaone. Mbo unakuja kwa wale ambao ni wenye record labels, a manager, pick these people up, tupokezane kijiti. Kwa pamoja kwa upande wa kutawala stage, jinsi ya control stage, dance na vitu vingine, pose. Ndio ukiwa kwa stage sio lazima tu sio kuimba tu, lazima kuna pose fulani uweze kucheza, kutawala stage, fanyeje participate kwenye mchezo. Upande wangu ile ku dance sio sana. Yani ni kama sijajizoesha kabla ya hapo. Yani sikuwa na mazoea ya dance ya kucheza cheza. Alafu mimi ni mtu wa kanisani. So kule kanisani ni kwaya sana na nini, vitu kama hivyo. That's why unaona siwezi kucheza sana kivile. Lakini naamini kwamba mwalimu aliyeletwa anaweza akanibadilisha kutoka pale kutokujua kucheza na kuweza kujua kucheza. Kiukweli kuperform na gitaa huko unacheza kidogo changamoto, lakini mimi kucheza kiukweli mimi kucheza sifuri. Kwa hiyo bahati nzuri tuna mwalimu, tumeletewa mwalimu. Nadhani itakuwa rahisi. Itakuwa rahisi kucheza huko una perform na gitaa. Nadhani vinawezekana. Mimi na nyimbo. Mimi na nyimbo. Usike kiuno juu, jeshu nyoka nyoka. Nyoka. Kitu muhimu kwanza nikianza kwa wasichana wangu mimi ninavyopenda. Kwanza mwe na viatu vya mazoezi, heels. Sijui mnazo. Hivyo ni muhimu kwa sababu tukifanya mazoezi kwa flat shoes, afu kesho unaenda kwa stage ukavaa heels, labda kuna sehemu unatakiwa utange. Inaweza ikawa nyepesi hivyo kwa umevaa baraba, lakini pale umevaa heels ukashindwa kutanga kadondoka. Kwa hiyo ni muhimu. Ifungue kabisa. Mazoezi pia ni muhimu sana kwa sababu dance au kutawala stage ile, mazoezi ni muhimu zaidi. 6 7 sinyosha miguu, sogea nini, tutaanza na warm up ili kuweka fiti kabla ya kuanza mazoezi ya dance. Wewe uko chini, tuleni hivyo hivyo, usikae chini, yani hapo hapo. Kigoli mimi sio mzuri sana, ila najitahidi na natumaini itakuwa yani itaongezeka ujuzi zaidi wa kudensi hivi nilivyo, na walimu akija akinipa vitu vyake na imani itakuwa vizuri zaidi. Mi
pia mbali na muziki na kuimba tu, mimi pia ni dancer. Mimi nafanya pia na dance. Tembelea KCB, utakucheza vizuri? Hii hapa. Ile na visigino. Tembelea visigino. Hiyo. Session ya kucheza leo na jinsi ya kumanage stage ilikuwa ni nzuri sana. Nimejifunza vingi na moves nyingi sana, jinsi gani ya kuperform vizuri na watu enjoy show. Pia mwalimu yuko chami na nini pia kabla ya kuanza kunipa funzo aliniambia kwanza nicheze mimi kama mimi kaflaisho pia na mimi na ambavyo ninacheza kwa hiyo ameona kuna vitu vichache ambavyo anaweza pia akaniongezea yeye kama yeye ili kuwa zaidi ya pale ambapo nilikuwepo mimi tembea kwenye stage tembea yani unajua zile tembea jeni tembea nimecheza nimeenjoy nimepata elimu fulani kuhusu usanii na style ambazo naweza kucheza style ambazo zinaendana na nyimbo ambayo nimechagua safi nimeona kidogo baadhi ya washirika wako vizuri wanajitahidi kwa hiyo naona kama mwalimu siko na kazi kubwa sana Lakini pia leo nimeperform wimbo Mario unaitwa Kwa Raha. Nashukuru mwalimu amekuwa ni mwema na mzuri amenielekeza vitu vingi sana ambavyo mimi nilikuwa sivifahamu na sivitambui kuhusiana na stage. Hakika nimetoka na kitu ambacho kitanifanya nifanye vizuri sana. Kiukweli mimi nataka kwanza nijue kila kitu. Yaani nikitoka hapa najua kila kitu. Maana kucheza sijui kwa hiyo nitahakikisha najua kucheza. Kwa hiyo hata nisipondoka na milioni 50 basi najua hata kucheza. Pole stage ni tutadance kama kina Michael Jackson, kama kina Usher Raymond ya vitu kama hivyo kawaida. Tulienda Mlimani City pale Red Tag. Kila mshiriki aliingia akajichagulia nguo zake anazozipenda. Of course ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kufanya shopping maeneo kama yale. I say vitu vilikuwa mambo ilikuwa ni moto, mambo ilikuwa ni fire. Nahisi leo ilikuwa siku ngumu sana kutafuta mavazi yanayoendana na mimi ili kupata muonekano bora. Nimechagua crop top na kikokoro. Most of the time mimi sipendagi kuvaa t-shirt kwa sababu nimebend kidogo yani. Gravity imeniforce. Mimi ni mrefu. Kwa hiyo napenda kuvaa mashati muda mrefu ili niweze kuficha. So napenda muonekano pia wa mashati. Mama yangu mara nyingi ananiambia napendeza nikivaa shati. Ni wewe tu unaamua unavaa nini kutokana na nyimbo yako pia tulikuwa na stylish kwa hiyo alikuwa anatushauri. Na fly kuona nimekuwa wa tofauti kwa sababu nilipokuwa nimetoka kambini sikuwa hivi nilivyo nilikuwa niko kawaida sana lakini baada ya muda nikajikuta yes nakuwa good kama unavyoniona naonekana niko good sana kwenye upande wa nywele style yangu na nini naonekana amazing hamna mwenye ana style kama hii lakini walionifanya kwamba nionekane vizuri ni namna hii kama unavyoniona ni mzalendo baba shop nawashukuru sana ise. Now I feel good. I feel like somebody different from Mariam ambaye alikuwa mwanzo na sasa hivi najiona mtu fulani hivi wa tofauti sana. Hello Tanzania. My beautiful hair from Noble. Tunapatikana kila mkoa Tanzania. For a beautiful look like mine, karibuni Noble Hair. I never knew.
experience ya kufanya mazoezi na band au kuimba na band ilikuwa ni nzuri na ilikuwa ni tofauti kwa sababu kwangu mimi ilikuwa ni mara kwanza. Sijawahi kabla huko nilipotoka. Issue kubwa kwangu mimi ilikuwa ni lack of confidence. Mara nyingi ilikuwa nikifika pale stejini na kuwa naogopa, lakini the way ambavyo nilikuwa na practice na wale watu wa band wakawa wananielekeza na huku mwalimu akiniona ninavyokosea na yeye akawa ananielekeza, ikawa inanimotivate na inanipa nguvu. Kwa hiyo naamini nitaenda kufanya vizuri na nimekuwa tofauti kuliko siku ya kwanza ambavyo nilianza kufanya mazoezi na band. Kusikia na kuambia baadhi ya nyimbo ambazo watafanya wao. Nimesikia ni nzuri, zingine zinachezeka, zingine kawaida. Mimi wimbo wangu sio wa kucheza sana. Wimbo wangu ni wa slow, but kuna baadhi ya action ambazo nilikuwa naelekezwa na madam pamoja na mwalimu wangu. Nyimbo yangu ambayo naenda kuimba leo ni nyimbo ya Simi. Huyu ni mdada ambaye anatoka Nigeria, iseni adimu sana, hatari sana. Kabla ya riaso kuna maelekezo ambayo nilikuwa nimeshapewa na wakati tulikuwa tunafanya nyuma, kuna vitu vilikuwa vijakaa sawa kwenye upande wa kudansi dansi yule mdada yule. Moto ulikuwa unaniwakia, unajua mimi sijui kudansi vizuri ila naibia, lakini akasema hapana, hii ni nyimbo ya Kiafrika, kwa nini usidansi mastaili fulani hivi ya Kiafrika? Nikasema hamna shida. Kwa hiyo nikakaa nikafikiria usiku na nini, ninacheza kimoyomoyo, lakini ile staili inanikaa kichwani. Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba riaso ya leo imeenda poa sana. Na mara ya kwanza ambavyo nifanya kuna vitu vilikuwa haviko sawa, lakini leo nimekuja nimeongeza vitu fulani na tumefanya vitu fulani vizuri sana na bendi. Wakati nikifanya riaso na bendi ilikuwa kuna kipande fulani hivi ambacho mwalimu alinishauri nikiweke. Sasa kile kipande nahisi kama sikukimaster vizuri sana, kwa hiyo kilikuwa kinanisumbua, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimekimaster na naamini nitafanya vizuri. Leo nimepofika kwenye rieso, nimeimba nikaonekana mapungufu yangu, nikaambiwa niabadilishe uoga, hofu itoke. Yaani nimeambiwa nimeimba vizuri la siangalii kamera kama hapa ninavyoangalia kule na iko kwa hapa. Ni mara yangu ya kwanza kuimba na bendi na nimeimba nyimbo ya Jori bado mapema. Na nimejisikia vizuri kwa sababu nimepata idea fulani.
hapa unaponiona nipo katika muonekano mzuri sana nikiwa nimependeza na shine yani ni kwa sababu ya Noble Hairstyle. Kama unavyoona nywele zangu zikiwa zimeshine zimependeza. Hakika Noble Hairstyle ni wawezeshaji wakubwa sana kwa mabinti na wasichana wanawake kwa ajili ya kupendeza. Kipengele cha stage kidogo ndo kigumu. Yani stage kweli inatisha. Yani unajua kwa watu ambao hatujawahi kuimbia kwenye stage kama hii. La. Kwa kutokana na nyimbo yangu mimi nikaona nisiwe make simbi R&B sana za Kitanzania hizo, kwao nikaona kujipiga macheni cheni ingawa nafasi hiyo ilikuwepo kuvaa vieni sijui mimi nikaona make mimi naimba nyimbo ya halo ya Beyonce kwao nikaona mimi ni vae tu normal smart. Kufanya na bendi kama hivi ni mara yangu ya kwanza, ila bendi za kawaida mazoezi hivi nishawahi kufanya, ila hivi hiki naona ni kitu kipya kwa sababu hata wanapopiga ni tofauti, yani ni watu fulani wapo classic, kwa hiyo kufanya nao kidogo ni ngumu zaidi, ila nitafanya vizuri na imani. Such season 10. Hey yo, the big mamba say once again, DJ Spectre. Stage iko fresh, kwanza sijawahi kuona, it's my first time kufika pale. Nilikuwa na hofu lakini baadaye nikajiachia, nikafanya fresh. So it's awesome na natamani kufanya kitu kizuri pale. Tanzania umeshakula. BSC iko mezani. Kwanza ile nimeingia kwa stage tu nikaona hii kama niko Voice of America hivi na vitu kama hivyo. Yani bonge ya stage imepambwa kinoma noma.